لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين أحبتي في الله خطبتنا اليوم عن الإعجاز البياني في القرآن الكريم فالله تبارك وتعالى يقول تحديا لخاصم القرآن وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبينزي وأميني خطبة يتو يليو إن شاء الله يونيشا معجيزة نأشين دي وقرآني حتى كويني كلمة زاكي منينو ياكي ليشا معنى ياكي نشريا ياكي كوانبا ni ushindi ulimwenguni hakuna mfano wake bali hata yale matemshi kalima za Qur'ani kalimati zake na jumla zake zinapokuja hakuna pahali la ya atihi albatilu min baini yadihi wala min khalfi hupati kasoro hupati kosa lolote ndani yake bali Qur'ani utaikuta wakati wote inavyokuja ndivyo ilivyo utakavyoipeleka kwenye akili yako haina majongo wala kona kona alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu aywaja Allah tabarak wa taala asema sifa njema na shukurani ni zake ambaye amekiteremsha kitabu hiki kwa mja wake wala hapana kuenda kombo ndani yake wala hakuna majongo majongo ndani yake ni Qur'an ni kitabu kilicho mustaqim na ndio wakapewa tahadi walokuwa mabingwa wa lugha ya Kiarabu kuonyeshwa kwamba pamoja kwamba lugha hii ni lugha yenu na ndio lugha iloletwa Qur'ani lakini hamuna uwezo wa kuleta mfano wa Qur'an. Hii ndio khutba yetu lakini tutazungumzia aya mahsus zinaonyesha ukweli na ubora na uhaki wa Qur'an kwamba haigongi haikoseki katika kumweleza Isa alayhi salam. Kuthibitisha kilugha kwamba Isa si mwana wa Mungu. Licha kuenda kwenye maana yake lugha zilizotumiwa kwenye Qur'an yatosha kuileta hakika hii ambao wenye imani ya kitabu cha Isa wameshindwa kutofautisha kujua ukweli ulioko kwenye kitabu chao. Natoa khutba hii leo mbele yangu ikisimama sura ambaye ni mmoja katika watu muhimu waliotuondokea kwa rehema zake Allah tumuomba amjalie ila rafiqil aala kwamba ameenda kwa Mola wake wanasema ma mata man zara alfadaila fil wara bal aasha umran thaniyan
tahta thara, hajakufa mtu alofanya mambo mazuri kuwafanyia viumbe, bali yeyote atakayefanya mambo mazuri, mambo ya fadhila kwa viumbe, basi huyo anaishi umri wa pili akiwa chini ya mchanga. Fadhikru yuhyi maita, kwa sababu kule kutajwa vizuri inamfanya yule maiti arudi kuwa hai. Kama mata wala rubbama mata alladhi ma zala yasma wa yara, huenda ulimwenguni kuna watu wanasikia na kuona, lakini ni maiti, hakuna anayewakumbuka kwa mazuri. Lakini akapatikana mtu amekufa na watu ikaja taathiri kiasi ukamuona machoni kwako katika sehemu mzuri, kwa sababu aliyoyafanya mzee wetu aliyetuondokea hapa msikitini. Moja tu, kule kukubali kwamba yeye atakuwa ni kiongozi wa usimamizi wa nyumba ya Allah, twamuomba Allah amkaribishe kwenye fasihi jannati, kwenye nyumba yake tukufu. Kama alivyoitumikia nyumba hii, Allah ampe fursa ya kuingia katika nyumba hii tukufu. Na hili ndilo linalohitajika kila mmoja wetu. Mimi nikiondoka naenda wapi? Nafanya nini ambalo angalau nitapata dua zenye kuniombea nifike kule? Kwa sababu haya yote tunayofanya ya ulimwengu ni sihirun mustamir, ni uchawi unaoendelea. Dunia utaipatia kila kitu, kuwa na eka 100,000 za ardhi, kuwa na flati 100, kuwa na kile na kile. Siku ukifa dunia inakupa nchi 6 peke yake. Tena na wengine wanazungumza wasema, jamaa huyu jamaa si mrefu hivyo bwana, hii kaburi ndefu mmempima vizuri nyinyi? Kubwa hii nchi 6. Wewe huko nyumbani kuna title deed ya eka 1,000, watu wanajadiliana nchi 6, futi 6, kwamba ni kubwa. Angalia dunia. Lakini Allah tabaraka wa taala akakujalia uingie nyumba ndogo ya peponi, jannatun arduha samawat wal ardi, ile pepo ndogo ukaingizwa upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Allahu akbar. Kwa nini kila mmoja asijiulize, mimi nikiondoka nimeacha athari gani ya wenzangu kuniombea dua? Msikiti huu ulipofungwa ukakosa kusujudiwa na waumini kumsujudia Mola wake, ni katika wazee walioenda mbio sana mpaka kufunguliwa. Tuamwambia Allah, kama alivyoiendea mbio sijida kwa ajili usujudi wewe, ya Allah mfungulie milango yako ya rehma. Wapenzi waumini, hutuba yetu ya leo inatuzungumzia miujiza ya Qur'an, ya lugha ya Qur'an, si maana yake, si sheria yake, lakini ile lugha iliyokuja kwenye Qur'an, hasa katika mmoja katika ulul azmi minar rusul, Isa alayhi salam, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Nabii Allah Isa ukimwangalia kwenye Qur'an, kuna kilugha iliyotumika, kuna vitu fulani vya kukupa tanbihi. Wallahi haya ni maneno ya Allah. Lazima uipende Qur'an, lazima uipe nafasi kuisoma Qur'an, lazima uisikilize sana Qur'an, kwa sababu kila alivyozungumza Nabii Allah Isa, ile lugha ni ya kuthibitisha kwamba mimi ni mtoto wa miujiza nilopatikana kwa mama bila ya baba, kama alivyopatikana Hawa kwa baba bila ya mama, kama alivyopatikana Adam kwa bila ya baba bila ya mama. Na huu ndio ushindi wa Qur'an. Angalia Allah tabaraka wa taala, kuna watoto wawili aliwaeleza waliopatikana kwa miujiza. Mmoja ni Yahya ibn Zakaria. Yahya miujiza yake alipatikana akiwa Yahya Zakaria amekuwa mzee, mpaka mwenyewe amwambia Mola wake, inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam aku bi du'aika rabbi
shaqiya, mifupa yangu ishachaka, kwa maana nimezeeka, sina lolote lingine. Lakini vile vile nywele zangu zimejaa mvi. Lakini mimi sitokuwa mbaya wa kutokukuomba wewe. Wakana timraati akhira, la pili pia la kuonyesha ni miujiza, sio mimi nimezeeka na mke wangu ni tasa. Lakini Allahu tabaraka wa taala, pamoja kwamba hakuna uwezekano, akaonyesha anaweza kumpa mtoto ambaye amekubali kwamba hakuna mshipo unaweza kusimama, hakuna njia ambayo itapatikana mtoto, akamwampatia mtoto ambaye ni Yahya. Yahya, khudhil kitaba biquwa. Sasa angalia mtoto huyu katika Allah kumueleza uione lugha. Nataka leo tutoke na kuona ushindi wa Qur'ani wa kilugha. Allahu tabarak wa taala sema wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran shaqiya. Wa barran biwalidayhi, alikuwa Yahya ni mwema biwalidayhi, kwa wazazi wake wawili. Wa lam yakun jabbaran shaqiya. Lakini akazungumza mtoto mwingine wa miujiza aliyepatikana bila ya baba, akamsifu wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Huku Yahya sema barran biwalidayhi, mwema kwa wazazi wake wawili, lakini lugha ya Qur'ani ilipomzungumza ni Isa alayhi salamu anazungumza, alisema wa barran biwalidati, na amenijalia mimi kuwa ni mwema biwalidati, kwa mamangu tu, mzazi wangu mmoja. Qur'an inamweka wazi kwamba Isa alayhi salam, hata ile lugha iliyotumika yathibitisha tofauti ya kufahamu kila muumini, kwamba angalia ushindi wa Qur'an, hakuna mgongano ndani yake. Walau kana min indillahi la wajadu fihi ikhtilafan kathira. Lau ingekuwa hii Qur'an haitoki kwa Allah tabarak wa taala, mungepata ndani yake tofauti nyingi. Lakini la yaatihi albatilu min baini yadihi wala min khalfi. Katika miujiza mingine, manabii wote walokuja katika Qur'an wametajwa kwa majina yao bila kuendelea na saba zao. Wa idh qala Musa, wa idh qala Ibrahim, Suleiman, wote wametajwa kwa majina yao bila ya nasaba. Lakini alipomtaja Isa, wa idh qala Isa ibn Maryam, wa idh qala al-Masih ibn Maryam, ndiye mtume pekee alotajwa na jina la mzazi. Mitume wengine wote wametajwa kwa jina peke yake. Yusuf katajwa kama Yusuf, Ibrahim na wote. Lakini ilipokuja kutajwa Isa katika Qur'an, wa idh qala Isa ibn Maryam, Qur'ani ilivyo na bayan kwamba huyu Isa mumtambue ni mtoto wa Maryam, ili msije mkatafuta basi babake nani. La, Qur'ani ikamweka wazi wa idh qala Isa ibn Maryam. Huu ndio ushindi wa pili wa Qur'an. Lakini ukiangalia katika ushindi huu wa Qur'an katika kumtaja Isa ibn Maryam, ikamtaja kwa jina la mzazi wake, na akawekwa wazi kwamba mzazi wake ni wa kike, ni kuthibitisha kwamba isije fikra yoyote kumtafuta kwamba huyu mzazi wake ni nani. Na kama utaona ni ajabu kuzaliwa mtoto bila ya baba, ambao kiakili mtoto apatikana kutokana na mama, mbona watu hawakuona ajabu kuzaliwa mtoto bila ya mama? Hawa ametoka kwa nani? Hana mama. Sasa ingekuwa ni mambo ya kiakili, Hawa ingekuwa ndio ajabu zaidi, kwa sababu leo ulimwengu huu watoto wachukuliwa mbegu zikaekwa kwa mwanamke na akapatikana.
Lakini huku kupatikana mtoto kutoka kwa mwanamume, hili ni ajabu zaidi. Na Allah tabaraka wa taala sema, ya ayyuhan nasu uttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Vipi mekuwa muona ajabu mama kuzaa bila ya baba? Musione ajabu baba kuzaa. Lakini Allah tabaraka wa taala akaonyesha kwamba unapomtafuta Isa ni nani mzazi wake, wa idh qala Isa ibn Maryam, akataja moja kwa moja ujulishe mzazi wake ni Maryam alayhi salam. Miujiza nyingine katika lugha ya Qur'an, manabii wote wametajwa kwa kaumu zao. Allah tabaraka wa taala sema, laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqal ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairi. Asema tumemtuma Nuhu kwa kaumu zake, kwa kaumu yake, akawaambia ya qaum, kaumu yangu, ubudullah, muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairi, hamuna mola mwingine asiyekuwa yeye. Nuhu akatajwa kwa kaumu yake, na imekariri mara 27, yani kutajwa Nabii Allah Musa kwa kaumu yake. Imekariri mara 22 kutajwa Nuhu kwa kaumu yake. Imekariri mara 9 kutajwa Ibrahim kwa kaumu yake, na mitume wengine mpaka mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa kwa kaumu yake, lakini isipokuwa Isa alaihi salam. Miujiza ya Qur'ani hii, Allahu tabarak wa taala amzungumzia sayyidina Hud alaihi salam akisema, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayruhu. Qaumu ad, ndugu yao Hudi aliwaambia, enyi kaumu yangu, muabuduni Allah, hamna mola isipokuwa yeye. Vile vile Allah tabaraka wa taala ametuzungumzia Nabi Allah Saleh, wa ila thamuda akhahum saliha ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayri. Lakini Allah tabarak wa taala vile vile akatuzungumzia Nabi Allah Musa alayhi salam, wa idh qala Musa liqaumi ya qaum innakum zalamtum anfusakum bittikhadhikum al'ish, enyi watu wangu, nyinyi mmedhulumu nafsi zenu kule kukieka kijigombe mkakifanya ni mola. Ya qaum, awaita Musa. Ajabu, Musa watu wake ni Banu Israel, na Isa watu wake ni Banu Israel. Lakini Isa alipokuwa anawaita watu wake hakuambia ya qaum. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israel inni rasulullah ilaykum. Miujiza ya Qur'an, ya maneno ya Qur'ani kwamba hayana mgongano, ilipokuambia kwamba lam yalid wa lam yulad, hakuna mtu atasawirisha iwezekane hivyo. Nabii Allah Isa awaambia watu wake ya bani Israel, pamoja kuwa Musa awaita ya qaum na ni bani Israel, lakini yeye hakuweza kuwaita ya qaum, ameita ya bani Israel. La miujiza mengine zaidi, tuisome Qur'ani kwa kuizingatia ina raha yake. Ya miujiza mengine zaidi, mamake Isa alayhi salam Maryam ametaja kwa kaumu yake, ametajwa fa'atat bihi qaumaha tahmilu, fa'atat bihi qaumaha, Maryam akawajia kaumu zake, tahmiluhu, na huku amembeba Isa. Kwa hivyo Maryam amepata kaumu, lakini Isa hakupata kaumu. Miujiza iko wapi? Miujiza wanavyosema wanavyoni kwamba kule kuwa mitume wote wakataja kaumu zao,
ni kwamba mtu hupata kaum imma kwa kupatikana mzazi wake wa kiume. Wewe babako atakapotoka, kabila lile ndio kaumu yako, au mji ule ndio kaumu yako. Kwa kuwa Isa hana mji, hana baba, kwa hivyo hakupewa kaumu katika Qur'an. Na ni manabii wawili pekee ambao hawakupewa kaumu katika Qur'ani, Nabii Allah Isa na Nabii Allah Adam. Huwezi kupata Nabii Allah Isa akiwa na kaumu, wala Adam. Ukikuta Nabii Allah Isa sema ya bani Israel, lakini Nabii Allah Adam tutakuta twapelekewa sisi watoto, hakuwekwa kwa wazazi, twaambiwa ya bani Adam. Allahu Akbar. Iangalie ushindi wa Qur'an. Na ndiyo Allah, kwa kuwa hawa wawili hawana nasaba ya kiume, Allah akawaweka pamoja akasema, inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Mfano wa Isa kwa Allah ni mfano wa Adam. Allahu tabaraka wa taala amemumba. Kama mnaona kwamba Isa ni ajabu kupatikana bila ya baba, Adam hana baba hana mama, lipi la ajabu zaidi? Kwa hivyo kama mnaona ni anakuwa ni mtu mwenye miujiza mikubwa, ni Adam hana wote wazazi wawili. Kwa kuwa hawana wazazi, hawa wakawa hawana baba wote wawili, ndio hawakuwa na Yaqum. Huyu akawa ya bani Israel, yule ikawa ya bani Adam. Hii ndio ushindi wa Qur'an. Lakini vile vile ukiangalia Allah tabaraka wa taala katika kuyaonyesha haya, leo ulimwengu ukafumbia macho hili. Kwa nini Allah akaondosha hii fikra isiweko ya Mungu kuwa na mtoto? Kwa sababu kuwepo kwa mtoto kwa Allah ni matusi makubwa. Allah amesifika, subhanahu wa ta'ala, ametakasika Allah tabarak wa ta'ala na kila aibu na upungufu. Na kupewa mtoto ni upungufu. Wewe ukiulizwa kwa nini watamani mtoto, utasema mtoto akiwa mchanga kufurahisha. Allah vyote ni vyake, walillahi ma fi samawati, vyote vamfurahisha. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi, kila kitu, jiwe, mti, nini, kila kitu cha msabihi Allah. Awataka afurahishwe na mtoto gani? Na vitu vyote vamfurahisha Allah tabarak wa taala. Lakini pia waweza kusema mtoto nikichoka kwenye kazi zangu atanisaidia, ni sifa ya upungufu, Allah hachoki. Mtoto ataniuguza nikiumwa, Allah haumwi, hawi mgonjwa Allah. Mtoto atanirithi nikifa, Allah harithiwi. Kwa hivyo kumpa Mungu mtoto ni sifa mbaya, ni kumdhalilisha Allah, ni kumtusi. Na ndiyo Allah tabarak wa taala akasema, takadu samawatu yatafattar watanshaku al-ard watakhiru al-jibal hadda an da'u lirrahmani. Allah aonyesha hasira kubwa pale panapopatikana watu kudai kwamba Allah ana mtoto, ni kumtia aibu Allah na kasoro. Ndiyo mbingu zinataka kukatika vipande, ndiyo ardhi inapastaka kupasuka kwa hasira, ndiyo majabali kuvunjika kule nyinyi kudai Mungu ana mtoto. Ndiyo akasema kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Je, kunapopatikana watu wanaposema hivi katika ardhi, na tumejua hasira ya Allah ilivotanda mpaka kwenye viumbe vyake, sisi twastahiki kufanya nini? Wallahi zinapofika siku hizi, linalostahiki zaidi kwetu ni dhikrullah ta'ala maa tasbih, kumsabihi Allah kwa wingi, kwa sababu hakuna dhikri inaoregesha hasira ya Allah na kuondosha mateso ya Allah na adhabu yake zaidi ya tasbih. Twamjua Nabii Allah Yunus
alipoamua kwa hasira akaingia kwenye mashua ile kuhama. Mashua ile ilishindwa kusafiri, ikawa inataka kuzama, kugariki. Ikafika mpaka wenye mashua wapige kura nani apunguzike, na kila kura ikipigwa ya muangukia Yunus alayhi salam. Ikabidi Nabii Allah Yunus atose kuingia majini, na samaki huti anamgojea, akamezwa kina cha bahari ndani ya tumbo la samaki. Ni kifo juu ya kifo, lakini Allah asema katika Qur'ani, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lau Yunus hakuwa ni katika watu wa kumsabihi Allah kwa wingi, kuendelea kumsabihi, angebaki ndani ya tumbo la samaki yule mpaka siku ya kiyama. Lakini kwa dhikri mzuri ya tasbih ndio iliyomtoa kwenye hasira zile na akasalimika. Wapenzi waumini, si siku za sisi kuzifanya za starehe hizi. Ni siku zilojaa hasira ya Allah. Tukithirishe dhikrullah, kumsabih Allah tabaraka wa taala. Yunus alichosema, alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Shari zilioko ulimwenguni katika wiki hii, tunastahiki sisi kutodhihirisha, kuisherehekea shari hii, wala kutumia wakati wetu kipuzi. Mna hasira kali kwenye mbingu, hasira kubwa kwenye ardhi, milima yote imekasirika. Tumsabihini Allah kwa wingi, tukithirishe tasbih, kwa sababu kila tasbih ndiyo dhikri inaweletwa na kila kiumbe. Radi inaleta tasbih, ndege wanaleta tasbih, mbingu na ardhi zinasabihi Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi, kila kitu kinamsabihi Allah. Nasi tuonyeshe kuchukizwa kwetu na maneno haya yanayotumika ulimwenguni wiki hii zaidi, kwa kumsabihi Allah tabarak wa taala, ili atuepushie hasira zake. Lakini pia angalia miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kwamba Rasulullah. Na kwa nini isiwe hivyo? Na maneno yake yote ni miujiza, kwa sababu Allah asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kukatazwa jambo hili, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoliondosha katika maisha yake. Siku yake alozaliwa aliyekea saumu, siku ya Idi akakataza saumu. Mtume siku ya Idi amekataza, asema hiyo ni siku ya kula na kunywa, haifai, ni haramu kufunga siku ya Idi. Alafu na siku alozaliwa yeye, kwa kuwa hataki tuifanye ni siku ya Idi, akafanya nini? Akafunga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ili musije mukaingia katika mkondo huu wa kusherehekea mazazi. Sisi kuzaliwa silo jambo bora kwetu. Sisi zaidi thamani yetu ni mwisho wetu. Zaidi ya mwanamuumini ana utaraji na kuutamani mwisho, sio mwanzo. Kwa sababu mwisho wako ndipo panapochukuliwa amali zako, ndipo panapochukuliwa hatua zako. Na kwa nini tusiwe na wasiwasi kila tukiongeza siku? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, huenda mtu akafanya amali ya kheri mpaka ikawa baina yake na janna ni shubiri moja, fasabaqahu alkitab, mara kitabu kikamtangulia kwa shubiri hiyo moja, akafanya baya moja tu likamuingiza motoni. Ina maana muumin hasherehekei kuwepo kwake. Muumin haja yake ni sherehe yake baada ya kuondoka kwake. Ndio wakati wote utakuta manabii wanasema wa alhiqna bi as-salihin waj'alna min ibadika as-salihin. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama aliwaona nyinyi mtakuja kuingia kwenye mtego wa Mayahudi na Manasara, mujiingize kwenye mabirthday, musherehekee siku za kuzaliwa mpaka mitume. Mtume akaibadilisha siku hii, akaifanya ni siku ya saumu inayopungana na furaha. Ni miujiza mingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi waumini, hivi
ndivyo Qur'ani ilivyo. Ilichukua ahadi, wakaambiwa wanadamu na majini, lau watakusanyikana ala an yaatu bimithli hadha al-Qur'an falyaatu bimithli. La in tamatil insu wal jin. Walete mfano wa Qur'an, majini na wanadamu wakashindwa. Allah akawapunguzia, kama hamwezi kuleta Qur'ani mzima, am yaquluna iftara fa'atu bi ashri suwarin muta muftarayatin, leteni angalau sura 10. Zikawashinda. Allah akaleta tahaddi nyingine, akamwambia fa'atu bi suratin, leteni japo ni sura moja. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum. Qur'ani ina ushindi wa sheria yake. Hakuna sheria bora kuliko Qur'ani. Qur'ani ina ushindi wa ibada yake. Hakuna ibada itakaa vizuri kama ibada iliyofundishwa na Qur'ani. Qur'ani ina ushindi wa tabia zake. Hakuna tabia njema zaidi ya Qur'ani. Qur'ani ina ushindi mpaka wa maneno yake. Hakuna maneno yasiyo na kasoro kama maneno ya Qur'ani. Fa aina ana wa anta ina al-Qur'an. Mimi na wewe tujiulize, tuko wapi na Qur'an? Tumeipa percenti gani katika umri wetu Qur'an? Twaisoma kwa masaa mangapi? Twaisikiliza kwa masaa mangapi? Leo wallahi mtu simu yake ina thamani kuliko Qur'an. Na ndio utakuta aweza mtu kuwa na simu ya 10,000 lakini akuuliza, "Sheikh, ile mi tafsiri za Qur'an hazijakuja?" Akiuliza sio kwamba hazipo, ya bure. Haijakuja manake ya bure haijakuja. Qur'ani bure, lakini simu atanunua by any cost kwa sababu aiona ameifadhilisha. Na kumbe utamu wa maisha yako yako ndani ya Qur'an. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan katiran kama amar. والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقيم.